Hili tunatumia hii Gauss theorem kwenye kudetermine electric field kwa solid sphere. Solid sphere au tunasema ni charged shell for na ni conducting sphere, kwa maana kwamba hii na ile shell ya mara ya kwanza ambayo tumediscuss ile kule ilikuwa ni distribution yake ni outside, lakini hii hapa inakuwa charged distribution yenyewe inakuwa ina take place katika volume yote ya hiyo sphere yako, volume ya sphere yako. Kwa hiyo kwa maana hiyo hii charge distribution ya hii hapa solid sphere yako huwa tunazungumzia kwa kutumia volumetric charge density. Sawa, kwa sababu yake sana hii law, huwa tunatumia law kwenye represent volumetric charge density. Kwa hiyo unaweza kutumia ukajua distribution ya charge kwa sehemu yoyote hii ya sehemu yoyote ndani ya hii sphere yako kwa kutumia hii volumetric charge density. Volumetric charge density ambayo yenyewe ni sasa uchukue quantity of charge ugawe kwa volume ya hiyo sphere yako, volume ya sphere. Kwa hiyo inategemea wewe hiyo body yako au distribution ya charge yako yenyewe imechukua volume kiasi gani. Imechukua volume kiasi gani unaweza ukajua kuhusiana na hii volumetric charge density. Kwa hiyo vile vile tunaweza sasa kudetermine hii electric field kwa hii solid sphere yangu ikiwa body yangu au ikiwa katika point tofauti kama tulivyoona kule katika ile shell yetu, shell ambayo yenyewe ni whole sphere, yenyewe ilikuwa ni whole sphere. Kwa hiyo tukiangalia hapa nikianza na outside, ikiwa body yangu ilikuwa ni outside the solid sphere, itakuwa ikiwa outside the solid sphere hii ndio solid sphere yangu, lakini yenyewe distribution ya charge yenyewe imetake place kote. So mi nipo outside hapa kwenye tuite ni point P, kwenye point P. Kwa hiyo hatua ni ile ile, lazima kwa sababu kwenye point P ili tuweze kuapply Gauss theorem lazima awe na Gauss surface ambayo yenyewe inakuwa ni experience the same electric field, yenyewe inakuwa ni experience the same electric field katika kila pointi hiyo pointi yako. Kwa hiyo Gauss theorem yetu, Gauss surface yetu yenyewe itakuwa ni kama ifuatavyo. Yenyewe itakuwa ni sawa sana kwa ni hii hapa. Hii ndio itakuwa ni Gauss surface yangu. Hii ni Gauss surface yangu kwa maana kwamba point P kwenye usawa point P katika hii Gauss surface yangu wote watakuwa na experience the same electric field. Wote watakuwa na experience the same electric field. Kwa hiyo ambayo ni sawa sana kiasi gani. Kwa hiyo hii pia kutoka katika hii center yenyewe imetake la distance r, au ndio hiyo distance yake ni r, ambayo yenyewe itakuwa ni sawa sana ni ili tupate electric field. Tunajua phi according to Gauss sana q epsilon naught q epsilon naught, lakini tunajua kwamba hii phi yetu also ni sawa sana ea. Kwa hiyo ea itakuwa sawa sana q epsilon naught. Kwa hiyo e itakuwa sawa sana ni q epsilon naught a. Kwa a hii ni nini? A ni hii Gauss surface yangu ambayo yenyewe ni sphere ambayo radius yake ni sawa sana hiyo r. Kwa hiyo tunajua hapo e itakuwa ni sawa sana nini? E itakuwa sawa sana q kwa sababu hii a iko sawa sana 4 pi r square. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sana nilike ni 4 pi square epsilon naught r square. Hii ndio itakuwa ni sawa sawa na itakuwa sawa sana strength of electric field, lakini ikiwa nini? Ikiwa outside the sphere. Tuone kama itakuwa ikiwa katika point nyingine, lakini sasa hivi iwe katika nini, on the surface ya hiyo solid sphere yetu. Kwa kama itakuwa ni on the surface
ya kwenye hiyo solid sphere yetu itakuwa vipi, tutaiona vipi? Kwa maana kwamba hii ndio solid sphere yangu ambayo yenyewe distribution ya charge inakuwa ina take place katika sehemu yote, ina cover volume yote ya hii sphere. Kwa hiyo point yangu pia inakuwa on the surface room. Hii ndio point yangu pia tu. Kwa hiyo hii nikitaka kujua hapa strength of a liquid field, nita apply Gauss, ambao Gauss phi sasa na q epsilon naught, q epsilon naught ambapo yenyewe itakuwa sasa na nini, ambayo yenyewe itakuwa sasa na ea sasa na q, ambao yenyewe hii yangu itakuwa sasa na q epsilon naught a, lakini a hii ni sasa na Gauss surface yangu, au ndio Gauss area, Gauss surface yangu ambayo ni hii, ambayo sasa na area ya hii sphere yangu, original volume ya sphere yangu ni 4πr², kwa sababu hii radius yake ni sasa na r, radius yake sasa na r. Kwa hiyo distance from p mpaka center ya hiyo sphere yangu itakuwa ni sasa na nini, sasa na radius ya hiyo sphere. Kwa hiyo mwisho siku nayo strength ndani on the surface of solid sphere itakuwa sasa na q 4πε0, lakini yenyewe itakuwa na r square, kwa r square. Sehemu ya mwisho ambayo tunabidi tuiangalie ikiwa sasa ndani, inside the solid sphere, ndani ya hiyo solid sphere yako. Kwa hiyo ikiwa ni ndani ya hii solid sphere yetu itakuwa vipi, yenyewe inakuwaje? Itakuwa kama ifuatavyo. Hii ndio sphere yangu na hii ndio distribution ya charge. Kwa hii point yangu P inakuwa ipo humu, itakuwa ipo humu ndani. Point yangu P inakuwa ndani ya hii sphere. Kwa hiyo cha kufanyika ni cha kufanya, lakini hii point P hapa ndio center ya hii sphere yangu. Kwa cha kufanya ili tuweze kudetermine electric field ya hii point P ndani ya hii sphere yangu, lazima nijue Gauss surface, ambapo Gauss surface yangu itakuwa ni hii humu ni ndani, lakini itakuwa kwa usawa upi? Hii ndio itakuwa ni Gauss surface yangu. Hii ndio Gauss surface yangu, itakuwa ndio Gauss surface katika hii sawa point P, ambayo yenyewe radius yake tuseme ni distance yake from center for hii sphere yangu ni sasa na r, yenyewe itakuwa sasa na r. Kwa hiyo ili niweze kudetermine hiyo electric field na apply Gauss. Gauss yenyewe inaniambiaje? Gauss inatuambia phi sasa na q epsilon naught. Q epsilon naught ambayo yenyewe itakuwa sasa na nini? Hii itakuwa sasa na EA q epsilon naught, ambayo hii tukiweka vizuri itakuwa sasa na hii sasa na nini? Sasa na q, hii sasa na q, hii sasa na q epsilon naught area A. Sawa? Kwa hiyo tukiangalia hapa q ni quantity of charge, lakini ni hizi ambazo zipo kwenye usawa ndani ya hii Gauss, ndani ya hii Gauss surface yetu. Kwa hiyo katika hii sphere yangu hizi charge nyingine au nyingine zitakuwa zinahusika ikiwa point P ipo ndani. Itakalia ambao charge ambao wako katika hii nini kwenye hii Gauss surface yangu. Kwa hiyo hawa charge ambao kwenye Gauss surface yangu nitawadetermine kwa kutumia hii volumetric charge density, volumetric charge density. Kwa sana na Q ugawe kwa hiyo volume ya sphere yetu. Sawa, au hiyo ya body yetu. Sawa. Lakini sphere yangu ni hii hapa ambayo yenyewe radius yake ni sasa na r. Kwa hiyo kumbe Q najua itakuwa ni volumetric charge density itakuwa sasa na Q, lakini ni kwa sphere yangu hii ambayo yenyewe radius yake ni r, ambayo ni Gauss, ambayo ni 4/3π, lakini itakuwa ni sasa na r Q. Lakini hii Gauss area yangu A yenyewe itakuwa sasa na nini? Yenyewe ni sasa na 4π r square, ni area ya hii Gauss surface yangu. Kwa hiyo nikiweka vizuri hapa hii itakuwaje? Hii yenyewe itakuwa sasa na nini? Hii itakuwa ni sawa sawa na Q yangu, lakini Q
hii Q yangu nikimix, ambayo nikimix subject kwenye hii hapa informatic charge density yangu, Q itakuwa sawa sana nini? Q itakuwa sawa sana 4/3 by r cubic jishi kwa law ambayo ndio informatic charge density. Hii nitagawa kwa nini? Hii nitagawa kwa 4 area yangu 4 by epsilon naught r square area product ya area in terms of kwa hiyo hiyo epsilon kwa hiyo na nili yangu. Kwa hiyo hii itakuwa sasa na nini? Hii itakuwa sasa na huyu na huyu wata cancel, taisha au pala nitabakiwa na moja. Kwa hiyo nitachobakiwa ni nini? Nitachobakiwa nitakuwa na sasa na hii itakuwa sasa na nini? Nitabakiwa juu na alama moja itakuwa ni volumetric alama moja over itakuwa hapa nitakuwa na 3 alafu nitakuwa na hiyo itabakia ni hii hapa 3 space positive cha 4 space. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni sawa sana, hii ndio itakuwa sawa na nini? Sawa sawa na electric field ikiwa hii charge yako au kitu chako ode yako sawa point yako P ipo ndani ya hiyo solid sphere yetu. Vile hii variation tunaweza tuka represent kwa kutumia graph, kwa kuchora graph ya E against distance R, hiyo distance R from the center ya hiyo sphere yako, from the center of sphere yangu. Kwa hiyo nitakuwa na graph yangu, hii ndio graph yangu. Hapo nitakuwa na E, huku nitakuwa na R. Lakini hii na maana yake ni kwamba hii R yako yenyewe ni from the nini? Center ya hii nini? Center ya hii solid sphere yako. Kwa hiyo nikianza kwa inside hapa inaonekana hii yenyewe ipo direct proportional na R, kwa maana kwamba kwa kadri ninavyoongezeka na nikiwa ndani nikiwa nakana vile R inazidi kuongezeka, hii inao vile vile ile E inao vile vile inakuwa na inaongezeka. Kwa hiyo hii yangu yenyewe inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo kumbe hii ni sasa na nini? Hii itakuwa sasa na iko direct related, kwa maana kwamba hii yangu inapongezeka, ala yangu inapongezeka na hii inaongezeka, lakini nikiwa inside ndani ya nanilio yangu, ndani ya hiyo solid sphere yangu. Kwa hii itaendelea paka pale ambapo hii yako, ambapo ala yako yenyewe ala inapokosa sana radius ya hiyo solid sphere yako, ambapo yenyewe hii inakuwa ni 11, inakuwa 11 solid sphere, ambapo hii yako amount yake inakuwa ni sasa na kitu hiki hapa 4 pi q sasa na 4 pi epsilon naught r square. Kwa hiyo kupitia kuanzia hapa kwenye r, kwa kadri r yako inavyoongezeka, hii r ndogo yako ambayo ni distance yako from the center of solid sphere ya hii defense point zako tofauti, kadri unavyoenda nje inaonekana r yenyewe inakuwa inafanyaje? Kwa kadri r inazidi kuongezeka, hii itakuwa inafanyaje? Inapungua. Hii yetu inakuwa inapungua. Kwa hiyo grafu yetu itaonekana iko hivi. Hii inakuwa inapungua. Hii itakuwa inapungua. Kwa hiyo kumbe hapa inakuwa ni kiwa ndani. Kiwa ndani ndio inakuwa hivi. Hii ni inside. Inside ya hiyo solid sphere yako. Hii inakuwa ni outside. Outside ya hiyo solid sphere yako, lakini hapa inakuwa ni on the surface ya solid sphere. Hivi ndio variation ya grafu yetu. Ukichora E against R, R yenyewe ni distance from the different position, wewe mwenyewe utachagua, lakini inakuwa ni from the center of solid sphere yako. Usisahau kusubscribe channel hii ya Abdalla Mandelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta, napatikana kama Abdalla Mandelev.